manabii watainuliwa katika nyumba hii ya Mungu. Watatikisa nchi hii ya Kenya kama meno ambayo haishiki. Nguvu ya Mungu imeshuka, nguvu ya Mungu imeshuka. Unasikia bingu imebadilika, hewa imebadilika. Presence ya Mungu imeshuka. Receive the power in the name of Jesus. Kuna watu saa hii mafuta ile inashuka juu yao. Ni mafuta ya leadership. Wataingizwa kwenye leadership mana. Watakuwa wadalidi kikudi, very sensitive. But there is oil. There is oil that has come. Nimesikia kuna mafuta imekuja hapa. Hata kuna mafuta ya watu wataenda kufungua JCM International. Na wako hapa. Wapokee hiyo mafuta katika jina Yesu. Kuna watu hapa watu wanawadharau sana. Lakini mshugaji wetu, kuna watu wanadharauliwa hapa sana. Lakini wako na kipawa cha unabii. Saa hii ninapoongea, nguvu imeshuka juu yao. Nguvu imeshuka juu yao. They will prophesy. They will prophesy. Nguvu imeshuka juu yao. They will prophesy. Pokea katika jina la Yesu. Nguvu ya Mungu imeanza kushuka. Nguvu ya Mungu imeanza kushuka. Watu wakunywe nguvu ya Mungu. Watu wapokee nguvu. Watu wapokee nguvu. Imeshuka, imeshuka, imeshuka. Kuna watu wamefinyiliwa na manguvu ya giza miaka nyingi. Lakini leo hii Bwana anasema, nitakomboa mtoto wangu. Nitamuondolea kufinyiliwa huku. Hata umeharibiwa kasi, umeharibiwa nyumba, umeharibiwa biashara. Lakini nguvu ya Bwana ndio hiyo imeshuka juu yako. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Ninaona nguvu ya Mungu imeshuka mpaka kule nyuma. Kuna watu mnapenda kukaa huko nyuma. Roho ya Mungu itakuleta mpaka mbele. Wewe sio mtu wa nyuma. Roho wa Bwana ameshuka juu yako. Ile Mungu ataanza kukutumia. Watu wote watasema aende mbele. Huyu ni mtu wa kule mbele. Maana Mungu amekuweka hazina kubwa. Utasaidia kanisa lake kubwa. Hapa kuna watu Mungu atawainua kuanzia leo. Nyumba ya Bwana ikijengwa, kuna watu hapa wataijenga peke yao. Inua mikono yako. Ukiguswa na nguvu ya Mungu, dhahabu na ingie mikononi mwako. Wewe ndio utapewa mali na vitu. Rakashakaraba shandaraba. Mali na vitu. Kuna watu watapokea kuanzia leo mali na vitu. Ile kazi yako utaishika imotoprai kama nini. Receive it in Jesus' name. Receive it in Jesus' name. Kanisa hii, Reverend Ben. Kanisa hii, Reverend Ben. Umepewa watu 68 intercessors. Hawa sio wale wa kuchaguliwa. Ni wale wa kuitwa. Wanakulilia machozi inatoka. Wakililia wewe. Na wako hapa. Wako hapa. Hawa hawana mchezo. Wanalia mpaka anga inafunguka. Na nguvu ya Mungu itashuka juu yao sasa. Pokea katika jina la Yesu. Nguvu isiyo ya kawaida itashuka juu yao. Paka ya kuweza washawi na majini na mapepo. I hope kila mahali kuna achas. Ninaona nguvu ya Mungu imetembea kila mahali. Nguvu ya Mungu imetembea kila mahali. Sandaraba karaba shataraba. Watu wajaswe roho, watu wajaswe roho. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Pray in the spirit, pray in the spirit. Wale wamejaswe roho, omba kwa roho. La karaba raba rabo shataraba. Sharaba raba rabo shataraba raba sandaraba. Kuna mwanamke Mungu amehurumia hapa kwa hii nyumba. Hiyo mwanamke ameambiwa ati ukikosa kupata mtoto sasa uondoke uende. Mume wako awe mwanamke mwingine ambaye anazaa watoto.
Huyo mama Bwana ameniambia ni muombe, atafunguka na atapata mtoto. Ako wapi? Ameambiwa. Okay, kuna wengi wako hapa lakini huyo mmoja. Ameambiwa, you go away. Lakini hautaenda. Mungu amekukumbuka. Kuja hapa. Kuja hapa mbele. Nikuombe. Mungu atafungua tumbo yako, utapata mtoto. Ako wapi? Utapata mtoto. Tuinua mikono yetu tu. Vizuri, tuinua mikono yetu, tutembeze pole pole. Unajua mkifanya hivyo, suluhisho, solution, suluhisho, imeshuka kwa watu wengi sana. Huyo madam ana mtoto wako wapi? Akuja haraka nisiondoke hapa na watu ni wengi kweli kweli. Hawezi kupata nafasi hii tena. Ako wapi? Jane, anaitwa. Aje hapa. Wakati wake umefika. Wakuondolewa aibu. Tutembeze mikono yetu pole pole. Sakarabarabu, shandaraba. Baba, ninaomba ya kwamba hakuna mtu wa kanisa hii atapata mkosi wa bahati mbaya. Hakuna mtu wa kanisa hii atakosa pesa za kulipa nyumba. Hakuna mtu wa kanisa hii atakosa kazi tena. Hakuna mtu wa kanisa hii ambaye atafinyika tena. Hakuna mtu wa church hii atashekelewa. Maana roho wako ba. Nasikia presence ya Mungu imeshuka nyumba hii. Presence ya Mungu imeshuka nyumba hii. Presence ya Mungu imeshuka nyumba hii. Raka shataraba karaba sandaraba. Shaba baba kashataraba kataraba. Lefred, nakukaribisha sasa. Nakukaribisha hapa. Usimame na mimi hapa sasa. Tunapokaribia kumalizia malizia. Nyoshani mikono yenu tuombe. Huyo ndiye mama. Mweke hapo tutamwombea. Nyoshani mikono yenu kwa huyu mtumishi wa Bwana. Bwana anakuambia usiogope. Nitasimama na wewe. Na sija kupatia kazi inafanana na mtu mwingine yoyote. Na nitakuonyesha vile ninataka na wewe. Nitakuletea mpaka wazungu, nitakuletea mpaka watu wa kabila nyingi. Na nitaanza kukutumia na uponyaji usio wa kawaida. Hiyo ni maneno Bwana anasema juu yako. The Holy Ghost come upon our pastor in the name of Jesus. Na Bwana ananiambia nikuambie vita imekwisha. Bara ali arauga ni athira. Ni athira bara. Vita imekwisha. Ungepita